Naomba niache kwanza. Bwana, lakini zungumzia tu mchezo kawaida. Unaona ule ni mchezo mzuri? Ule unaona ni mchezo mzuri? Naomba niache. Kwa nini kimesababisha mpaka matokeo haya? Wewe si ulikuwa unaonyesha pale mpira? Wewe si ulikuwa unaonyesha? Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Kwanza kabla mpira sisi tukishajua kwamba matokeo kaka, labda usilie basi, elezea labda kilichotokea. Nini hasa kilikuwa kikwazo cha nyewe kutoshinda? Tunaumia sisi mashabiki na sio wachezaji, sisi ndo tunaumia. Wanafikiri tunasema vipi kule mtaani, kule tunasema "Yesu nini nini Yesu nini". Unaona ni halali yeye matokeo. Unaona ni halali. Haya, nani nani na tatizo lilikuwa nini zaidi? Tatizo nini? Zile nani ile nyekundu ni halali? Mbona nini Bombani amekubali ile nyekundu tujasema? Mbona Bombani amekubali ile nyekundu? Anampa kadi ya njano. Ile ni halali. Marefa ndio maana marefa anafukuza kazi kwa sababu hawako makini na kazi. Hiyo ni halali, hiyo ni halali kweli? Sisi tunaumia wachezaji, sisi mashabiki ndio tunaumia, lakini sio wachezaji. Lakini sababu ya nyekundu ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki. Naomba niache, ni hujuma. Labda kwa nini amkushinda magoli refa ya kata? Kwanza washajua, wewe kila saa tukishafika pale karibu na langoni, refa ananyosha kibendera. Tukishafika karibu na langoni, lazima ananyosha kibendera. Wewe ni ungwana, wewe ni halali. Ni halali hiyo. Sisi tunaumia mashabiki na sio wachezaji. Wewe unafikiri kule nikienda nyumbani nitafika vipi? Watu wamekaa kibao, mashabiki wa Simba wanaanza kunisema mimi. Was the offside kweli? Ile kadi nyekundu ambayo amekiri nani Bobani, kwa nini asipewe? Anapewa kadi ya njano. Angalia alivyomuumiza Kevin Ondani pale, kaumia mpaka leo hajacheza. Na mbona mnafanyia hujuma? Akijatosha mashabiki wa Simba pale wamekaa wale wa kupiga ngoma, sisi tunakuja kukaa hapa tunatupiga vita. Tunafukuzwa sisi tuko kimya. Cha msingi wanamwagia ni wachezaji. Je, mnaangalia maskari wapo? Basi pole bwana. Bwana enough. Akisa nyingine. Acha.